Sisi tunafanya pamoja na wengine. Vile mnaona kama mimi nafanya, tuko na Uhuru, tunakubaliana tutajaribu kuunganisha Kenya iwe kama kitu kimoja. Na hiyo tuliongea na tukakubaliana. Nasirudi nyuma, na Uhuru vile vile hatarudi nyuma. Unaelewa sawa sawa? Sawa sawa? Tunataka hii kazi tunataka kuwa na watu hapa juu ambao tutafanya nao pamoja. Kwa sababu naambia Wycliffe sasa awache ligi ya chini. Aje katika ligi ya juu. Unakubali? Unakubali? Unamunga mkono? BBI sio tu constitutional amendment. BBI ni kuangalia mambo mengi zaidi. Hawa Waluhya wanaishi namna gani? Watu wako na furaha, wanatambuliana sawa sawa. Haya yote tunataka kuangalia katika hii BBI. Ni sababu ile ripoti ambayo tutapata itakuwa sio ripoti tu ya kusema tunaenda kwa mambo ya referendum. Kutakuwa kuna matumizi mengine ambayo nasema sheria hii ni mbaya, ibadilishwe. Hii hakuna sheria itengenezwe. Haya yote itapelekwa kwa bunge, ili wabunge iweze kutengeneza hayo kwa muda ambao watapewa. Hatujaona vile hii mambo ya COVID itakwenda, tunasema tunataka tufanye ile ni kusafisha chama. Hapa strengthening the party. For the grassroots. Pale ambayo kuna ulegevu tunaziba. Kama wengine ambaye alikuwa ametoroka, ajani unaangalia. Kama wewe ulitoroka ukaenda pale lingine, ukirudi sawa sawa, lakini huwezi kurudi ukaingia kwa pale vile uliwacha. Nyinyi hapa chini mshiki doria. Si mnashika doria? Kivitu mtashika doria? Nyinyi yote mshike doria? Nataka mshike doria mara hii, nataka ODM ichukue viti vyote. Kakamega tutaki madoa. Sawa sawa? ODM. ODM. Tuzi haikukuja kwa urahisi. Ndio sababu tunataka ilindwe. Na bado haijafika pale tulikuwa nataka ifike. Ndio sababu tukasema, na mnajua Bomas tulipitisha katiba. Hiyo katiba ilipitishwa kwa kauli, wachache walitoroka. Hao walienda mahakamani, wakasimamisha isipelekwe bungeni. Wakapeleka huko Kilifi, wakaharibu, alafu wakaleta. Sisi tukasema hii ile mrembo tulitoka naye huko Bomas, ilipelekwa huko Kilifi, ikanajisiwa. Sasa huyu sasa sio ile mrembo. Tukasema hii tutakataa. Tukataa. Sasa baada ya uchaguzi wa mwaka 2008 na 7, baada ya ile mvurutano vile mnajua, ile fujo, tukaunda kamati nyingine ya wabunge. Wakaenda Naivasha, wakafanya ukarabati, ndio tukakuwa na hiyo katiba ambayo tulipitisha 2010. Lakini hiyo sio ile vile tulikuwa tunataka. Tukasema afadhali nusu mkati kuliko bila. Ujue tu na mtoto wako kule Western ambaye anaitwa Wycliffe Ambeto Oparanya. Na mimi nitasimamia hapo, na yale ambayo tunaenda 2022. Mahali utasema niwe, nitakuwa hapo. Lakini vile nimeambia hawa, mimi mambo ya county na wachana nayo. Wengine waendeshe mambo ya county. Mimi nataka sasa kwenda wapi? Kule juu. Sasa kule juu mwenyewe utaangalia nafasi ambayo mimi nitaingilia hapo. Tungangane kule ndio mambo iendelee. Na wewe mwenyewe umeniona kama tumekuwa na wewe miaka hii karibu. Wewe unajua ile mimi naweza kufanya,
na ile siwezi kufanya. Kama mimi ni mtu wa ukweli au mkora au wa uongo, hiyo sasa wewe mwenyewe unajua. Ripoti ikitoka, sisi tutaenda uwanjani tupikanie mambo ya BBI na mambo mengine ambayo chama italenga, pia sisi tutalenga hayo. Vile Kisitu amesema, tulikuwa wakati wa 2017 tulikuwa na tisho nyingi kabisa. Tulikuwa na challenges aswa ndani ya nyumba, kwa sababu wakati mlifanya coalition na Wetangula na Musalia walikuwa wanakuja hapa, nyinyi mmekubaliana huko juu, ni wewe mmekawanya Kakamega ni ANC, Vihiga ni ANC, Busia ni ODM, na Bungoma na Trans Nzoia ni Fort Kenya. Tumeanza saa hii kusafisha chama. Tumeanzia Shinyalu, juzi tumekuwa Huisero pia wamefanya hiyo. Jana Huisero imefanya hivyo. Tumeanza kusafisha chama. Hatutaki uchafu. Kuna wale ambao walikuwa hapa wakati wa nomination, wengine wakatoka wakaenda na wanajaribu kurudi. Kama wewe unaenda na kurudi, hatutaki bibi ambaye anaenda na kurudi. Kosa ni mara moja, lakini kurudia kosa ni kosa. Hatutakubali watu ambao wanaenda na kurudi. Sasa baba, mimi niko hapa, tumesimama na wewe. Mimi nilijaribu kutembea kidogo, nikaanguka bila kupingwa, unajua. Na mimi nikasema baba, nikukuza watu wangu nimeanguka kwa nini? Wakasema wewe umeanguka kwa sababu uliacha baba. Na niliposhika baba tena koti, mimi nilipita. Mimi ndio baba. Na sitarudia mchezo kama wote. Huo ni mchezo, hatutarudia. Na nataka niseme baba, wale unajua sisi ODM tulikuwa tunafanya vizuri na Oparanya alikampeni kila mahali na hawa jamaa. Shida ambayo ilitufanya tusipate viti vingi si ati ODM is unpopular. Ni wale wakora walikuja katika vyama vingine, wanakuja kukwamilia kwa koti lako. Wakakwama kwa koti lako, wakachukua maziwa ya watoto, wakatupita wakaenda mbele. Mudavadi akikuja hapa anatembea na candidate wake, wanasema mheshimiwa governor amesema mheshimiwa Raila Odinga amesema hataki viti hapa chini, anataka kiti ya juu tu. ODM ni kule Nyanza. Na hapa Kakamega tufanye nini? Tutafute watu wa ANC, na kule Bungoma tuchukue watu wa Fort Kenya. Hivyo ndio ilifanyika, ndio wakatufanyia mchezo ule. Wakati huu hatutaki ndoa ya mapema. Mtu akitoka ndoa akuja katika ndoa yetu wakati tumeshinda kura, akuja ndani kama post election coalition. Post election coalition. Sisi wenyewe tusimame, tuone watu tutafika wapi, ile tutapata ikweli yetu. Kwa hivyo hatutaki mambo ya kutuchanganya hapa na watuchanganye na alafu wanakuja wakienda kwa bunge wanaanza kutukana sisi, wanafanya mambo hatutaki. Tunataka tuende mbele na ODM ndio chama. Yes. Na farasi ni wawili. Nataka ikuwe wazi. Na farasi ni timu ya handshake na ile timu nyingine ya tangatanga. Hakuna hii nyingine katikati hakuna. Na sisi tunasema Raila Amolo Odinga, sisi tumekupatia ndugu yetu. Ndugu yetu Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na huyo ndio tunasema utembee na yeye. Huyo amesimama na wewe tangu mwanzo na mpaka mwisho. Lakini wengine wanakuja, wanakaa kando kando, tukiwa katika meza ya mazungumzo hawakuji. Saa hizi tunajua tujui mtu mwingine hapa. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tembea tu na Oparanya. Huyo ni wako, na sisi tumesema tuko nyuma yake, mahali mtaenda na sisi pale pale. Hatutaki mtu mwingine anazunguka huko, anakuja kudanganya. Si hapana, sisi tuna watu wa kutosha. Na hatubaki nyuma na tutenda na wewe. Na sisi kama chama cha ODM hatutaki kupembeleza mtu yote. Hatutaki kupembeleza mtu yote ambaye hafuati msimamo wa chama. Chama ikisema ni left, tunaenda left. Ikisema ni right, tunaenda right. Kwa hivyo sisi hatutavumilia mtu yote ambaye atacheza na sisi. Na sisi pia tumechoka kuomba watoto wa watu kuja kutusaidia, watoto wa wazee wengine. Sisi baba yetu ni Raila Amolo Odinga, na tutaki kuomba watoto wengine. Wanakuja kwenye kuchukua viti vyetu, wanapokuja kuchukua viti vyetu wanamea pembe. Wanaanza kupiga watoto wako ambao wewe mwenyewe umewazaa. Kubali watu wanakuja kukalia kwa viti vya ODM ambavyo ni vyetu. Alafu wanakuja kutukana mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, wanatukana wale wengine, hatutaki. Na sisi tunamshukuru Wycliffe Ambetsa Oparanya, amefanya kazi mzuri sana. Ametuweka pamoja sisi watu wa Kakamega kwa mara ya kwanza. Tunaongea na katika kila sub county, kila ward ameappoint at least mtu. Kwa hivyo sisi wote katika serikali ya mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya tunaona tuko ndani. Na sisi tunataka kukuambia Oparanya is very strong in Kakamega. Yale makelele unasikia ni wale watoto wale wengine wametoka kwa ile nyumba nyingine, wamekuja kwetu, watu ambao mannerless wanakuja kuchezea sisi. Na baba, hatutaki mtu akalie kwa kiti chetu kama anatukana sisi. Tuzi haikukuja kwa urahisi. Ndio sababu tunataka ilindwe.
na bado haijafika pale tulikuwa nataka ifike. Ndio sababu tukasema, na mnajua Bomas tulipitisha katiba. Hiyo katiba ilipitishwa kwa kauli, wachache walitoroka. Hao walienda mahakamani wakasimamisha isipelekwe bungeni. Wakapeleka huko Kilifi, wakaharibu, alafu wakaleta. Sisi tukasema hii ile mrembo tulitoka naye huko Bomas ilipeleka huko Kilifi ikanajisiwa. Sasa huyu sasa sio yule mmoja. Tukasema hii tutakataa. Tukataa. Sasa baadaye, baada ya uchaguzi wa mwaka 2008 na 7, baada ya ile mvurutano vile mnajua, ile fujo, tukaunda kamati ingine ya wabunge, wakaenda Naivasha, wakafanya ukarabati, ndio tukakuwa na hiyo katiba ambayo tulipitisha 2010. Lakini hiyo sio ile vile tulikuwa tunataka. Tukasema afadhali nusu mkati kuliko bila.